mnajua mimi sitoki sehemu hii ya Cheptais. Sikuzaliwa hapa Cheptais. Sikuzaliwa Sirisia. Mimi nilizaliwa huko Kimilili. Watu wa Cheptais wakati ikifika kule mbele, msijaribu kunipakua ati kwa sababu sikuzaliwa huku. Kutozaliwa hapa haikuwa makosa yangu, ilikuwa ya makosa ya mama yangu mjane, alikataa kuolewa hapa akawalewa Kimilili ndio nikazaliwa huko. Kwa hivyo wakati nilikuwa nazaliwa sikukuwa nimeulizwa, sikukuwa na nafasi. I had no opportunity to tell my mother where to get married. Mimi nilikuwa sijazaliwa, nilikuwa sijaumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nyinyi wa mama mkiniona, mjue mimi ni kijana yenu. Munifunge kwa mgongo na leso, mutembee na mimi, na mimi sitawaacha, nitatembea na nyinyi. Vile mmeona hawa wanafunzi wa university wakifurahi nikifika hapa, wamefurahi kwa sababu I am their role model. Where I have reached, they will even surpass where I have reached. I am their role model because I was where they are today many years ago. Mimi mama yangu alikufa, baba yangu akakufa, lakini saa hii mimi ni mjumbe, nikiongea nikisema Rigathi Gachagua anaenda nyumbani, mahali Gachagua hako anatetemeka, anakojua kwa nguo, kwa sababu ya nafasi ambayo Mwenyezi Mungu amenipatia ili niweke watu wetu pamoja ya kuwapeleka mbele. Na mimi watu ya Mount Elgon nasimama hapa kuwaambia 2027 ikifika, Mwenyezi Mungu akipenda, kupitia kwa nyinyi nikikuwa gavana yenu, maneno ya mahospitali, nitaunda hospitali. Wewe mama utakuwa ukienda kutibiwa, ukiambiwa umepona enda nyumbani, unakatalia kwa hospitali ukae kae siku mbili, kwa sababu ni mahali mzuri kufika pale, unaona uponyaji na unapona, unatembea kwenda nyumbani vile vizuri. Kwa hivyo nyinyi mnichunge. Kuna marafiki zangu sio wengi lakini ni wachache, wale ambao wanasema hawawezi niunga mkono. Na ukiwauliza mbona hawaniungi mkono, hawana sababu ya kutoniunga mkono, lakini kwa sababu ni ya wivu tu, ati mimi ni mdogo, nimekuja bunge juzi lakini nimewapita. Ukikuwa na ndugu yako hata kama ni mdogo, amekupata class 4, amekupita ameenda class 7, ameenda form 1, na yeye baada wewe bado uko class 4 una repeat, usikasirikie ndugu yako, wacha yeye aende mbele asome some akuwe engineer, atakuja mpaka kusaidia mpaka watoto yako. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, kwa nguvu za Yesu Kristo, na kwa nguvu za wananchi hawa Mount Elgon wakiwemo, hao mahali wako wale maherode wa church, I want to tell them, wakijaribu kuangamiza ndoto yangu ya kuwa governor ya Bungoma, kwa nguvu ya wananchi na ya Mwenyezi Mungu, nitapita juu yao. Kama watakuwa wanaume, watafika nyumbani wa mama zao waulize, mzee umekanyaga na trela ya viazi ama trela ya miwa ya barabara? Nyinyi mkiona watu ya Mount Elgon, gavana Ken Lusaka akienda nyumbani, nyinyi mkipima vizuri hii kiti ya gavana, mimi naweza ama siwezi? Mtaniunga mkono ili tuende mbele? Sasa mimi ndio ile maziwa ya asubuhi. Umesikia ati maziwa ya jioni, hiyo wezi andika tikiti ati maziwa ya jioni because mdama imekunywa huko malishoni. Alafu ingine pia mchungaji amepiga piga ng'ombe kwa mgongo, maziwa imerudi. Lakini ile ya asubuhi, mimi ndio ile maziwa ya asubuhi fresh, ni nyingi, unaandika tiketi, watoto wanakunywa mpaka ile kwa asubuhi yote inapotea. Saa moja. Simuko namna hiyo.